ya tu mukadi yabo. No man anje na mna kama anje kaka kakarai da kama makari. Aka kari kaka kakarai. Nzi kaka kari kababa wabo kidara kabi. Baba babi tu dakulanza na gege. Iru wango tema. Dakulanza wangu na. Nzi wango tema. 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 Mama surrender kumama. Watu wana mama kuteza msafairo kunoko lemba. Na mimi sana yenyu acha niwaambie. Watu wa Nairobi mamanga sibeta. Watu wa Nairobi mnafanya shopping Nairobi mnakuja nyumbani tunakula na ninyi. Mmebebana na magomi yangu na mandizi yenye msongo alipata alafu mnakataa kugwenda na mtoto wangu Nairobi. Sifweza umbe ugwa. Mama wale he umwana unatigara kwa namba mzana Nairobi umkani atigara hanga mene hapa. Na mama niwe mkano wazeza. Hey! Haka hiyo komele, kundawe ya rame kwa hivyo. Kusa hata, ndara yetu mkari wa atigange hana nita na Robi non ndara yetu mkari wa atigange. Ole, nabizu ni zana Robi. Nirebore, reba. Mbotema he! Hizaga, arana wabi nakumadeli gaa, mwakumadeli. Manyida mada mwakumadeli. Arana wabi nakumadeli gange abudiko, mwakumadeli. Nabizu tu wabora. Nabizu kurewe, nabizu nari mba mwada. Sinabizu kurewe wabo. Nabizu kurewe. Kuzina Robi boss. Mama msuru. Bigaramba mama mama unaita bia mbisa na mtabidi.